The reason as to why tulichagua kufanya hizi ukulima ni kwa sababu tunatumia the locally available material na tunautilize the little space we have to the maximum. Na tumeona ikiwa ya manufaa sana kwetu. We also do trainings here. Farmers wanakuja, wanapata hiyo mafundisho na wanaweza kuanzisha ukulima ambao tunafanya siku ya leo. Ukilinganisha ukulima ambao tunafanya na ukulima ambao tulikuwa tunafanya hapo Beremi, tumepata hii ukulima ikiwa na faida kubwa sana kwa sababu kama vitu kama ornamental birds sitatumia the same duration kumachua yenye kuku ya kawaida itatumia. Lakini ule kuku utapata tuko na kuku tunauza 15,000 bei moja, tuko na kuku tunauza mpaka 300,000 like peacocks na utapata ya kwamba kuku wa kawaida nikimlea lea miezi sita bado nitamuuza 1,000 na mtu atataka kubargain. Challenges ambazo nimekutana nazo, kitu ya kwanza ni kuku hujajua kuvaccinate kuku na hujaweza kujenga nyumba ya kuku kulingana na vile inastakikana na kuwa hauna pesa ya kununua chakula because uwezi weka kuku pale na hujajipanga huyo kuku atakuwa akikula nini. So kitu ya kwanza ni ukue na chakula ambazo unajua hata wakati hauna pesa watakuwa na kitu ya kukula. Chakula wacha tuseme sasa hii uchumi imeenda juu sana mpaka sometimes tunashindwa tutafanya aje kwa sababu unapata price ina hike kila siku na unapata sasa unaumia because hata kwa kwenda sometimes kutafuta hiyo pesa ya kununua chakula haipatikani but huwa tunajaribu njia zingine za kujibalance na hiyo na hizo charities unapata tuko na vitu kama rusan tuko na vitu kama sunflower ambazo tunaweza kulima hapa zetu na tuna fortify na ile chakula ndio hata ukinunua chakula kidogo bado kuku inashiba na inakula kitu quality.